Rais William Samoei Ruto siku ya leo mtazamaji amezungumzia kuhusu free internet connection ambayo amekuwa akizungumzia wakati wa kampeni. Na kama vile unaona hapo kwa screen mtazamaji, William Ruto amesema kwamba anataka kuongeza zaidi ya kilomita 1100 za fiber ili kuweza kuhakikisha kwamba kila kona ya nchi ya Kenya kuna internet connection ama itakuwa fiber. Unafahamu kwamba fiber haiko huko kijijini, ni hapa tu jijini Nairobi na sehemu za ama town kubwa kubwa ndo kuna kuanga na fiber. Lakini sasa kulingana na mpango ambao William Ruto wako nao ni kuweza kuhakikisha kwamba zaidi ya kilomita 1100 zimeweza kuunganishwa na fiber ambayo bila shaka itakuwa inawapa wa Kenya free internet connection, ama kama hata watu watakuwa wanalipia basi watakuwa wanalipia pesa kidogo na watakuwa wanaweza kupata internet kwa bei rahisi tofauti na sasa ambapo lazima ununue bundles ama ulipie wifi pesa nyingi. Lakini tutakuwa tunangojea tuone jinsi mambo yatakavyo.